rimasti a Siena. Ilungana mwekea vizuri sasa kwa tuchota Chama. Simba watafanya nini? Lolote za kutokia pale Chama bado. Chama! Simba na washa moto. Wamenyatia nyatia. Mwamba Lusaka. Bao ila mwani na fundiso vitabuni. Bao la kiulaya kabisa linadondoka ndani ya uwanja wa Taifa Dar es Salaam. Driving yake ni ajabu kabisa. Akaambia njeni kijiji kizima mesogea pale. Wameka kitakambia tulieni doze doze. Unikatu stote Chama Mwamba Lusaka. Anaambia mlipataje goli lile, sasa ni waoneshe kazi. Tandika mkwaju bomu kali kwa kweli ya Sultan. Dakika hizi za magharibi ya roho. Ibrahim Wajib. Shumari Kapombe. Kapombe weka ndani kahata. Ha ha ha. Kahata mwapika wata pia njoo njoo njoo. Uni mkara tu. Hajaumia wala nini. Anachechemea. Anachechemea. Lakini si kwamba ameumia. Wamebana na kuachia mbili moja. Shumari Kapombe aliweka krosi tamu hivi kama pilau ama kama biriani ile ya Ijumaa Karim. Kahata ameenda kukandamiza kichwa kile. Mithili ya msumari wa moto.